kenye ilifanya nikatoka nyumbani ni mashida makubwa makubwa ndio nilipata huko upande wa nyumbani. Hata wazazi wenyewe pia hawakuwa wanajiweza. Mimi ninafanya nikuje town. Wazazi wangu hawajiwezi. Nilikuwa na baba lakini akakufa mama naye akaanza kuingia maisha ya pombe. Na watoto wadogo wako hapa nyumbani. Kabidi basi hata mimi niende nifanye kazi ya watu. Ndio nikipata chakula napeleke mama. Mama simpe mama yangu mzazi kunisa nampea tata shosheni. Mimi sipi sina wazazi. Baba wangu alikufa. Hata mama yangu mama alisa mimi niko na mdogo akapatia shosho ya babao na babangu akaenda kwa sisi hata sisi pale ameenda. Sasa mimi na kaanga huko upande ya town hapo tu chini ya daraja na lala hapo sina malazi sina nini. Naamka tu asubuhi naenda upande wa refugee huko nafanya kazi yangu. Sasa ameendanga kwa refugee kufanya kazi, kufanya kazi. Samali anasema nikuja. Kukuja. Sasa anasema nikuja shika nini yake. Kushika mshipa yake anasema mi shika 10 kulia nayo nini atukulia chakula. Mimi nafanyanga kuosha mashimbo tas nyumba ani kufagia hapo. Wakati nafugusa shule anasema pesa mtihani. Nikikuja hapo town ukienda kuomba mtu useme eti oh nisaidie hata kama ni 100 nipelekane kwanza ndio nipatiwe kwanza hata wengine nitafanya nini unaambiwa eti twende tulale ndio nitakupea pesa. Kwani unafikiri pesa inatoka bure bure? Kio tunatembea tu hapo town. Wanaume walianza kushika walianza kutushika yani tukiwa watoto wadogo. Yani sasa mtu akikuona ndani wewe ni mtu mzima anaona matiti na simama. Sema huyu ni mtu mzima hata sasa ukimpea mimba anaweza nyonyosha mtoto. Sasa unashindwa. Ukiona mtu ana nirika baba yako na ufikirie baba yako vile alikuwa. Kweli alikuwa anafanya hivyo watoto watu ama? Nashindwa hata una before utoke hapo machozi natoka. Wenye wanateza watoto tunaweza kuambia kwamba muache kuwateza hata wao pia ni binadamu kama nyinyi. Ni mbaya kuwachezea hata mkuwachezea hata Mungu pia anaona kwamba mnawachezea hata Mungu pia atawachezea nyinyi. Usione kwamba ni wadogo waamue kuwapiga wafanyie nini. Waangalia hata kama ni mdogo, angalia kama ni ndugu yako. Mimi hata nikijaribu kuambia mtu wacha kutesa mtoto ya mwenzio juu hata uwezi jua kama unaweza kufa wako abaki pia anaweza fanyia hivyo. Sasa sasa ukienda polisi useme eti kuna mtu amejaribu kunirep. Naomba usaidizi kwenye mnaambiwa tokeni hapa. Mimi tu yangu nikupelekwa shule pia sasa mama na mamangu mwenye anashika wale watoto wadogo apewe kitu ya kulishia watoto. Juu watoto mimi ndio natokanga hapo nyumbani asubuhi hata sioshi uso. Kuja tu hapo kwenye nafanya kazi ndio naosha uso, ndio naoga ndio naosha mungu yangu. Ndio nikipata hata chakula yani kama hata pesa hakuna unaweza ekewa chakula kwa nini? Kwa peba unapeleka nyumbani unaambia mama hii ndio nimepata leo. Lakini tunaomba kwamba serikali mpate kutusaidia. Mtupeleke hata shule, mtuundie hata nyumba ya kuishi, tupate kuwa na masomo. Tunataka serikali tupeleke shule hapo di. Kuna wengine wenye wanaweza soma hapo, kuna mwenye unaweza kesho mpate ako president, wengine ni daktari, mwalimu. Wengine hata maybe anaweza kuwa kama mwenye una record hata mimi natamani sana nikuwa pilot.